Tumesikia wewe unapanga vijana ya kuua yeye na sijui unatakia nini roho yake. Sisi ni jirani yake, mimi ni jirani yake. Juzi wakati tulimshika, tulitoka saa 6 usiku huko. Wakati tulitoka, mimi kuingia au yeye ameingia kwa nyumba, mimi kuingia nyumba bunduki nilisikia ilio ya 3. Nilistuka nikatoka kwa nyumba, nikamkujia nikasema acha uko hai, mimi nilikuwa nadhani nimekuja kuuawa. Hiyo kazi ulifuta, wachana hata hiyo kazi. Batia haki yake na amani. Ukifunga yatima yako wewe hakuna maisha. Wewe una maisha, uachane hata na kiti. Hata usitafute siasa. Miezi 3 HACHE hakulala kwake, mimi ni jirani yake. Miezi 3 HACHE hakulala usiku na mchana, hakukuja kwake. Kayole, sisi tunataka wewe, hii kijana amejenga hii serikali kutoka zamani paka juu, kutoka zamani amejenga serikali paka yako amejenga, na hii kijana hakuna siku amemwambia wewe umeiba, lakini kwa serikali yake binafsi, hata si ya mtu nje, ni yake serikali hiyo kijana. Hiyo serikali yake naambiwa kijana amemvuta kazi na ukatoa na ukawekea makosa mengine hata yeye hajafanya, ukamwambia wewe naiba, na hiyo jina yeye hana. Kijana iko na yatima, iko na mama mzee ako ako namna yeye nashika yeye mwenyewe ni yatima. Sasa wewe unahangaisha hii kijana kwa kila njia, unatupa mkono wa serikali na hakuna mtu anafuatilia na hakuna mtu anajua shida yake. Unahangaisha hiyo kijana, tafadhali haki yake mpatia, na hiyo kijana tafadhali waachana na hiyo kijana. Kama wewe unatusikiza, kama sisi ni watu yako tunaongea na wewe, mimi mwenyewe wewe ni familia yangu, pande ya mama yake mimi ni familia yake. Kwa hivyo tafadhali hiyo kijana patia amani na patia haki yake. Hakuna kitu kingine sina nataka kwako. Wewe ni mtu wa siasa unataka kiti, na tena leo wewe unataka funga watu yako. Hiyo ni maisha mbaya. Na tena hiyo unaharibu hiyo kampeni yako yote, wewe umeharibu. Hakuna kitu wewe unajipatia faida. Ukifunga yatima yako wewe hakuna maisha. Wewe una maisha, uachane hata na kiti. Hata usitafute siasa. Kaa nyumbani. Kwa hivyo batia hiyo kijana haki yake, uachane na hiyo yatima. Sasa tunaongea na gavana yetu, kwa sababu tulisikia maneno mbaya kutoka kwake, na hiyo maneno tujofurahia. Kijana yetu kidogo kwanza, kito kwanza tulikujenga sawa hiyo kijana. Sisi hiyo kijana ni jirani, ni mtoto yetu, sisi kwanza ni familia mama yake. Wa Somali sisi ni familia mama yake hiyo kijana. Sasa kura ile ulipata kwa kutoka Somali wengi Kiwanjani ulipata sababu ya hiyo kijana. Alafu hiyo kijana ulifuta bila haki. Kijana kwanza ulikuwa anafanyia hata kuti kambe, alifanyia doyo tujue kusikia misa ameiba. Kijana anaiba nini? Yeye mwenyewe hana kitu mbele na nyuma. Analisha yeye mwenyewe yatima. Baba yake kwanza alisoma sana, ni mtu alikuwa iko na degree ngapi? Wewe leo unaringa kwa hii dunia, na Mungu alishukua yeye. Mama yake mwenyewe ilikuwa mada, Mungu ndo alishukua. Sasa yeye alibaki na shosho baba yake, mama yake. Sasa leo wewe unanyanyasa yeye, badala unapata hata kazi. Kiyole sikia vizuri wewe gavana. Badala unapatia kazi unafurahisha. Kama njari wewe unisaidia nani? Kama njari mzima yote. Badala unisaidia yeye hata unafurahisha yeye. Sasa leo wewe unafunga yeye tena. Hiyo maneno tulisikia mbaya. Na tulisikia wewe unabanga fili yako. Hii kijana leo akakufa hata amri ya Mungu. Tunajua ni nini tu ndio wewe utondo ulituma watu kuua yeye. Mambo ya kuua mtu ni kitu mchezo, kubangia watu kusema kuua. Hiyo ni kitu ni mbaya sana. Na ulisema uliiba pesa gani aniiba? Kama ulikuwa anaiba pesa yeye, angekuwa milionea kama watu wengine. Sisi bado wana pesa kwake. Sasa ile kiti iko, hiyo kazi ulifuta, wachana hata hiyo kazi. Batia haki yake na amani. Waacha yeye akwe jokora semana, hata yeye hana baba na mama. Waacha akae hiyo jokora yake ta semana aniishi. Mungu ndio anaua mtu, si wewe. Sasa hii kijana batia amani na ubatie haki yake. Haki, tunaongea tena Jumapili nyingine. Tunakuja kwako. Maandamano tunapia kwa njia nzima. Hiyo ni mbaya sana, tulisikia leo unatulilia sana. Mtoto yatima na analisha yatima. Wewe unanyanyasa kwa sababu leo uko na nguvu, wewe leo uko na pesa, uko na bahali. Tuko na wewe mpambano. Tumesikia wewe unapanga vijana ya kuua yeye na sijui unatakia nini roho yake. Wewe kijana, hiyo amekuingia maisha gani ndio ukafikiria kumaliza maisha yake? Wewe utafanya maisha gani ya kukaa watu yake, hiyo family mingi yeye analisha na yeye ndo anatembea mbele yao? Wewe ukiua, hiyo mzigo wewe utabeba? Na ama mbele ya Mwenyezi Mungu wewe utaenda wapi? Waachana na hiyo kijana tafadhali, tunakuomba.
waachana na hiyo kijana, umpa haki yake, waachana na yeye. Kama umtaki yeye, waachana na yeye, umpa haki yake. Kitu tunataka umpe haki yake tu. Mimi naitwa Mama Fadhe kutoka Kiwanjani. Hache ni jirani yangu, ni kijana yangu. Sijai sikia yeye ni mwizi, sijai sikia yeye ni kijana mbaya, sijai sikia kijana mbaya anatembea baya. Amejenga serikali ya Kuti, amejenga serikali ya Doyo. Saa hii leo amefika serikali yako, amebambana. Miezi tatu Hache hakulala kwake, mimi ni jirani yake. Miezi tatu Hache hakulala usiku na mchana, hakukuja kwake. Leo kitu unamtendea hii kijana ni ogon. Baba yake, mama yeye hana, bibi yake ana wazazi, yeye hana mzazi, yeye analisha shosho, analisha hiyo watoto na mandugu zake. Leo umemfuta kazi, bedeli umpe amani, hata umemfuta kazi tena leo unamsimamia, unafunga jela. Hiyo sio haki. Sisi ni jirani na tunasikia uchungu vile umefanya, hiyo sio mzuri. Na kitu kesho unatuhitaji na wewe pia, kesho sisi tunahitaji na hata wewe unatuhitaji. Leo vile umetendea Hache, usidhani umetendea Hache. Sisi Kiwanjani mzima tuko na uchungu na hatuna pesa ya kulipa. Vile umetenda, kesho tutakutana insha Allah, lakini Mungu atuweke hai. Vile umetendea Hache, sisi tunafurahia kama wazazi ya Kiwanjani. Hii kijana amelelewa hapa na amekuwa hapa na hatujai sikia yeye ni mwizi. Kama yeye ni mwizi na umefuta kwa nje kazi na hapo kwa ofisi na umefuta ndani ya simu, leo unarudi kusema mwizi baada ya miezi kadhaa unakuja kumshika. Kama yeye ni mwizi, si angekuwa na gari, angekuwa na pesa, tungeona plot yake imejengwa kila kona kama wengine, ghorofa angejenga, angekuwa na kila kitu, lakini yeye hana kitu. Ndio leo unabambana. Kama angekuwa na mzazi leo ungemtendea hivyo. Unajua mzazi yake hayupo, na wala bibi yake hana mzazi, na hana mzazi ya kumsimamia, ndio umemtendea hivyo. Kwa hivyo kitu ulifanya si kitu mzuri na si kitu ya haki. Kama wewe unaogopa Mwenyezi Mungu, na kesho wewe pia ni binadamu, utakuwa dunia hii, wewe utaenda ama mtoto yako atabaki. Mtoto yako atabaki kweli, utatezwa vile umeteza yatima ambaye hana mama wala hana baba. Hata kama umetendea mbaya, kuna kabila, kila kabila kuna mtoto mwema nini familia yake, ungeshika na familia yake. Hata kama yako peke yake, makabila yake ipo, ungeshika kama kabila uweke mbele. Kama amekutendea mbaya, hata kama ameiba, kabla hujapeleka mkono ya serikali, ungemsimamia kwanza mkosa amekufanyia, watu waone. Bila hiyo mkosa leo umeweka ndani, 1500 atatoa wapi ya kutoka hiyo jela? Kwa hivyo huku kwa unataka kufanya yeye mwizi, lakini ulikuwa unataka kumaliza maisha yake. Kwa hivyo usimalize maisha yake, waachana na maisha yake, aishi vizuri na amani na watoto yake kumtafutia bila alikuwa anajitafutia. Kwa hivyo sisi ni jirani yake, mimi ni jirani yake. Juzi wakati ulimshika, tulitoka saa 6 usiku huko. Wakati tulitoka, mimi kuingia au yeye ameingia kwa nyumba, mimi kuingia nyumba bunduki nilisikia ililio ya tatu. Nilistuka nikatoka kwa nyumba nikamkujia nikasema acha uko hai, mimi nilikuwa nadhani nimekuja kuuawa. Nikasikia mbaya nikarudi. Kwa hivyo mimi ni mzazi, ni kama mzazi yake. Kutoka zamani tunaishi na yeye. Vile mzazi yao wameenda, hata mimi nakaa na hao kama mzazi. Kwa hivyo ile kitu umetenda sio kitu mzuri. Hata kama hana mzazi, ufai kumhangaisha. Afadhali umpe salama, umpe amani, na kama umempatia haki yake unaweza kumpea, umpe. Kama hapana, umpe amani yake, aishi maisha yake vizuri vile wengine wanaishi, hata kama ni chokora atajitafutia. Kwa hivyo mimi naomba wewe, kama wewe ni gavana yetu, mpe hii kijana amani, na sisi pia tuko na uchungu na wewe.